obviously nikitoka unajua mademo huko na huko hawako faithful, nikienda vacation lazima wadadinywa huko ni mimi. Mimi nikamtafutia makosa mapema. Zaka alikuwa ameanza kunyemelea. Yeah, it's a bright morning, bright morning. Hope you're good, hope you're fine. So guys, so today is another morning. I'm outside here walking on these streets to see where I am going to. And it's a very nice day. So guys, yesterday I was successfully to cancel the sponsorship change that had given me stress for around 1 month. So I was being called to take my offer letter to go and get another letter so that I can change another sponsor. But before I take that letter there, because I have one, I need also first to go and check if I can get another one. Maybe I can go and get a good offer. So today we are going to meet with Chalo, my friend. We used to work with him in another company before. So I'm going to meet Chalo. That's why today you see I have this shirt, this kind of shirt. But one thing I forgot is to iron it. I just move out like a gangster. Yeah. I don't know why I forgot to iron it, but because I was just late. Because we are supposed to meet at 9 a.m. in the morning, and it's now around, what is the time now? 8:30. So I have 30 minutes to reach Msherebi, because we are going to meet at Msherebi. So I have around 30 minutes that we need to meet. So I'm hoping here on this road here to catch a bus. If I catch a bus, it takes me to Shakab. I know by 5 minutes I'll be at Msherebi. So the long time it will take is this bus from here to Shakab, this metro bus. This is what will take a long time. So these guys are fixing this power cable here. It's a very big one. Hello, boy. This one for power? Power? Power. Okay, okay. Thank you. Oh, this road has been closed. Let me check. Close? So, yeah, they are putting some power cables. I don't know, we'll wait for it at the stage. There's a stage down here. Let me go and wait there. Because these buses only stop at designated zones, they don't stop anywhere. So let me go there, wait for it there. Hello.
bye. Good. You're working? Even me now, today I'm going rounding door now. Rounding, huh? You? You? Okay, okay. So I met that guy the other day, was going to the Ministry of Labor. He was there at the stage, we were talking with that guy. So I met him that time, telling me he was also looking for a job. Also me, I'm looking for one. Now let me go here, I wait for a bus here. All these guys here are waiting for jobs now. Let me go wait for a bus here. Hope it will come. It's early morning, I'm beginning to sweat. I need to buy some dirt. So guys, I'm in this, it's called Al-Shakab Metro here. So now go to the metro station, the metro, so that I can go to Mushereb. So as I was coming, I was talking to my friend Job. You have seen Job in my last videos, maybe 2 months ago. Those videos, if you check, you can see Job there. So Job was telling me, right now I should not rush into making decision. I should look for credible places where I'm going. I should not just rush because last time I rushed and I messed up everything. So this time I should be vigilant on what I'm going to do. So I should not just rush, or because this one is there, I should not rush on one offer. I should counter check to see which is the best offer. Because I should not repeat the same mistake I did first time there. So today we are going to meet with Chalo, and we see what we are going to do. So I hope you will enjoy my vlog today with Chalo as we transverse from one place to another. So we are going to meet with Chalo at Mushereb. Already communicated, when we reach Mushereb, we will meet with Chalo. Now let me check in. We meet at Mushereb with Mr. Chalo. Yeah. Already gone. Oh. Already gone. How many minutes? 5 minutes. Hapana, ni kuanda yeye. Kuanda yeye, lakini kama ufanyi kazi. Kama ufanyi kazi. Unajua kama unafanyi kazi ni sawa. Atakwambia ufanyi kazi kwa the whole year, ukimaliza mwaka moja, kuanda. Yes, tunakuanda wewe, tunakuanda yeye. Na bado unafanya kazi yake. Hapana, yeye hataki hiyo. Sasa mbona kufunge mwaka mzima? Anataka tu ati ukue na yeye mwaka mzima ndio aweze kupatia barua. Na ni kitu anaandika tu barua, karatasi tu na yeke signature na stamp. Sasa ni kitu ya maana, ni karatasi tu. Kushamba kuzana, hapa kukita wada ya mwaka kuna kukua mwaka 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 m
So, sasa ati kitu ya maana ati ni usiri kitu ya maana. Ni barua tu aweke tu stamp na signet. Elewa. Sasa unajua yeye anataka ile kushindia. Ya maana na kuna I mean kampuni kubwa bila hiyo. Yaani nasema yeye kuandika hiyo kitu ni madakika tu. Ndio naelewa. Sababu venye leo nikaiandika ile ya kwenda labor sababu bado ile labor ilikuwa NOC bado. Anataka my response. Yaani kwa kata. Sawa hiyo nakubali. Itakuwa ndakuwa na gain auto. Eh, kwa mshahara wako lakini kuna kinafaidika kwa. Eh. Lakini kama hakupei kazi na nafaidika na yeye kwa nini? Mimi sifaidiki na wewe kama sikupei kazi. Mm. Na ushani pia pesa yako. Mm. Si afadhali kutaka premi sana hiyo inosiri kupewa within one week. Hata one week ama one day. So hao wanakataa juu ya. Kuna percent kuna level fulani. Wanataka wakukulia. Ah, gava inaangalia gani wasi. Mm. So mko asingie kama umetoka kwa kampuni yako. Mm. Mnaenda mpaka wapi saizi? Gava ujibizane. Mm. Basi mambo ya guru. Mbona si stand tu hapa mchini hapa mchini tupande tu basi ile ya metro. Ile ya bure. Mazio pesa ya kutupa hiyo. Wao mnatumia matuka train. Bora tuchukue metro basi kwa hapa hivi chini. Ile pesa hakuna. Nani? Mama ule wako wako. Haizi ya niweza nyonji kweli mama. Hakuna kunyonji. Haizi. Mtia na. Haizi ya nyonji. Mama na kunyonji hakuna. Mama kapsa. Yani ukweli mtu huku wana mafeelings zingine. Akiwa asawa kipesi. Asindia. Haa. Kwa wakati ya unaele, juwadi unajua mtu wanda ukimtaka hata kwa mta elewana juu na juu. Mm. Ya naza kwambia bebu mbaia ya kata Pepsi, kata 5 real hauna. So mta. Wadu wako wa salwa? Mgani u? Ule wako wa salwa? Ah, kwa na. Ah, wana. Chanzi. Yosu kuna lipima bangi ukiniambia ti nadhani na ongea la demu kumbe na ongea na wewe. Mshua nakuja kudua na mwagea na wewe. Kwa hivyo mwema bae. Mshua nakuja. Ah, huyu na kamto na nijo. Huyu ni chalo huyu. Wala jifanya ni demu huyu. Ha? Huyo tuliko sana aga kitambo. Ha? Wee mapenzi ilikuwa tamu? Ha? Hili ya sana kitambo. Ha? Hii mapenzi ya katari hii. Ha? Huyo mili ya sana aga nabi honi in the vacation. Ha? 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 Nilipigia saku nipona hapa. Ha? Ha? Obvious nikitoku. Naja madem huko na huko. Eh. Hawako faithful. Nikienda vacation lazima wadadinyo huko mimi. Kwa mimi nikamtafutia makosa mape. Kibachada. Niko niona Zack alikuwa ameanza kunyemelea. Na Zack kalienda wapi? Zack kuna msalimia DSC. Hapa kama toka Hilton kaleta jaye. Ni tela bad office tela bad. Kwa ofisi? So akafanya muda kidogo before ta FIFA. Mm. Si akaua mzae. Eh? Ile uomba. Oh, akaua mzae. Akachangia. Akitoa. Oh. So si kama alirudi aje. Na swali ni moja. Maana wa jamaa wanauanga mzae mara mbili. Mzae ashakufa lakini anaoa mara ya pili. Hata kuoga metedi. Mzae wake alikuwa hai. Eh. Mzae alikuwa hai. Ni kuna besti aliua mzae mara mbili. Yale alijua lazima adapte njia moja ya kuenda mtaani. Sasa njia rahisi ni kuua mzae. Sasa ukiua mzae mambo inakuanga poa sasa. Lakini hiyo pesa isaidia kitu. Eh? Isaidia kitu. Hiyo ya kuua mzae si poa. Alafu akarudi. Hapo sika mali kuja majai rudi. Zeye leo hapo. Mbona hizi makaza sikiri kusikia? Mimi saizi hata nikaza shuka mtani pa moto.
kulipa agent kazi za security check. Hapana. Ile pia nipate ya dereva sawa. Kazi ya adabu. Yaani kazi za security plan. Kile zika za njaa hizi. Yes, security check ni kitu kizima. Ndio dereva mpaka kadi watu wengine watu wengi euro. Security ni ya mashida tu. Sikuja na huku. Kwa huku barabara huku. Hapa unatembea na huku barabara. Unaona pale? Eh? Pale nishaienda. Tulikuwa jeshi kubwa. Pale. Tuliaienda hapo. Tulikuwa jeshi kubwa. Majama ameenda. Kunywa maji ama. Oh. Kama kunywa maji hapa. Pale kwa ile Almira. Kama kunywa maji hapa. Bunane kamera. Wana pale Almira. Tuliendanga siku moja. Tulikuwa watu wengi tukafukuzwa na karao. Waindi tu wewe. Hata unasema unapeana CV yako wewe ni Mwafrika. Oh. Ni baridi. Haigonyo tu hivi. Ni moto. Eh? Sasa tukonyo baridi pale mbele. Unaacha kuna baridi pale kwa ile uwanja. Kuna majob sisi kupata inakuanga ngumu sana sababu tuna wanyo huko ndani ni yao ni wa India hao. Ndio ni racism ndio ngo. Kama majob zingine wewe kupata ni ngumu sana. Ama ndio upate hiyo job. Mazee unapigishwa interview zingine kalikali. Eh, bado unapita. Sasa ukishapita unaongea wanakuita tena wanakuongeza tena kingine hapo ndani. Wanauliza maswali zingine. Yaani hii unapatana na hii panel. Yaani karibu watu 20. Sasa nimekuwa Dubai nyingine sasa kutama. Ndio Dubai ni naoma kutama. Sasa hii kutama kinde iko Dubai sasa hii. Tendanga pale ile Almira hiyo Almira sasa. Kwa fukuzi. Mnaenda? Nachukua tu basi hapa itupeleke metro. Inaenda Mshereb. Oh, but yeah, side nyingine. Kwa basi. Okay. Sasa kuna dem fulani alikuwa ananiambia ati nikuja nyumbani sasa.
kuja home? Ni kuja nyumbani. Hapo nichukue picha hapa hivi yana venye kunaka. Ajai kuwa huku. Unakaa kuzuri. Ajai kuja huku. Nini jishiko pale nangojea chakula sasa? Chato kuchua kidogo. Snake. Wapi? Mina kuna kuweka mtu Facebook. Facebook ni ya wana. Facebook ni ya wana. Facebook unajua kila mtu anaona mwenye ako Kenya. Na Facebook bali marafiki wako Kenya. Yaani hii ina record. Yaani ndaangalia ile mashida nilipitia yangu katari ni kiaso. Unaelewa? Asa hawa nakuja chakula hapa sasa. Ni wapataga hapa wasa. Kumbe ni kiroma. Mimi nilikuwa na sukari. Wewe sasa ni. Ile ni zenye ya Pakistan. Sawa ni wa Gambia. Na wa Sierra Leone. Wana saa sita. Hati mapatia wako sani ya. Mungu nakananga chakula hapa. Ataweka hapo ndani. Wanachukua sasa. Nawajua hao. Ni wa Sierra Leone hao. Nawajua. Nimeona huyo mkubwa hapo. Nawajua hao. Ndio kuna wakati wanatomanaga chakula hapo hivyo. Inaweka kwa fridge. Sasa wanakujanga wanakuja kukula hapo. Sambia na skill. Hizo fridge kitambo ilikuwa inapata vinywaji, beverages, maji, chibo. Hizo wanawekea mchele, juo, laban, kale hiyo. Kula sipepo. Sasa hiyo ni wanakula hapo sasa. Man, let's kuja kuja na kaa pale pamoja na kuwa naangalia hii mashida nimepitia hii kaka. Hizi miezi nne nimekiona bure. Si jokes, hizi miezi nne. Hey, na wewe wewe ndio miezi sita ama ni ngapi? Kuna mrembo alikuwa sema ni best yangu. Niko naongea naye akiona shida ananilia na muokolea. Kama alisikia nimefutwa kazi, hata nikaa alifuta namba yangu. Sio hivyo inakuwa ndio. Na alikuwa analia njaa. Kwa nilikuwa siku anakosaka mchele nakosa nini na muokolea nako. But sasa hii alisahau na hiyo na ule best alikuwa anamuokolea. Rosel nilikuuliza mama yako anakuokolea ama akuokolei, ukaanza kucheka. Kwa sababu najua situation. Mwana tumeweza three bob zetu bure tu kabisa. Tukuja na basi tuangushe hapa tukanyaga tu mguu mpaka hapo. Unajua tuko tunajua. Kabu hii area mimi naijua hii area. Basi inanifikishanga hapa hivi kwenda Msheri. Hiyo ni kelele wewe. Ndizo kampuni nilikuanga ofisi kwa hapa hivi juu. Hata labda ananingojea leo. Mwata kuna yenye nena mpaka huko, angalia. Tulikuwa mafala aki. Hapo una badilikuwa na kwenye salini yako. Hapo kwenye mbili yako. Kantu ya kwenye maji pale kwa hiyo uwanja. Mwana hii barabara yote hii. Nimetembea na hii barabara mpaka Al-Sadi. Kuleka mpaka Al-Sadi. Simbali. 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 Simbali
Joan ni mbele kabisa hapo hapo bado ni karibu tu kwenye kwenye ofisi iko. Nadhani tunaweza kujaribu eh. Ni mbele alfa kwa. Hiyo hiyo ni before hiyo karibu ufike pale Hamad. Before ufike hapo. But hiyo si hapo karibu, si hapo. Ni penye nakwambia penye hiyo Falcon iko. Si hapo karibu. Iko hapo nyuma before ufike utoka tu Msherep, si mbali na Msherep. Nakwambia ni vile nitembea gani. Penye ulitembea ngayo siku. Hiyo siku basi uliona siku mrefu. Aliliamua tu, unajua ilikuwa kuna joto. Moja. Nilikuwa nimeka kijani sana. Unaweza kunywa maji pale ndani. Rukia na hapo. Ndio di maji. Mimi napata maji. Eh? Uko na maji baridi? Kwani uko na friji kwa bag? Oh, mzee maisha na bidingi unakunywa maji kaa ng'ombe kutembea tembea huko nje. Sasa umeona hii uwanja hii? Majamba hawa wasiralona na wakangoja pale chakula. Huwa wanalala hapa kwa hii uwanja. Na usiku pia. Usiku wanalala kwa hii uwanja. Sasa kuna tunaumia mbaya. Ona ona wanaumia na kuna jamaa wanalala kwa hii uwanja. Wanao wameendea chakula pale juu. Wote nawajua ni miti nao wana cartons wanalalisha hapo kwa uwanja hapo hivi. Na hata wa Pakistan wanalanga hapo. Ndio mko si mchereko mko nao kwa hiyo. Sasa kuoga au kitu hapo kwa. Uweza ngoona wewe ziko chafu namna hiyo. Usiona mko jasho hapo maji ile. Anuka jasho kani. Sikwenda kwa. Hakuna kitu mbaya kako. Naye makosa huku. Hizi kama hizi misikiti. Hawakubali watu wote kulala ndani. Ndio nchi za Afrika huko mbele. Nchi za Afrika hata kanisa unaenda ulale ndani, bora usibe kitu ndani. Yaani uko free sana. Alafu cost of housing ni cheap. Ni hapa ni hapa. Ndio iko na hapa. Bwana tukuja na hapa, pitia na hapa. Huko ni expensive sana huko. Maisha huku iko very juu sana. Hapa nishaitembea ndani huku ndani. Naona huku ndani kote huko. Nzima ofisi naenda kutembea huku ndani March, April. Nizunguka. Mimi ndio hiyo sasa. Hii barabara yote hii kuna ofisi sijaingia. Hii siring hii na diring iko hapa chini. Hakuna barabara yote sijaingia ndani. Mabendi karibu zote nimetembea ndani. Mbwa wake na tunafanya tunabeba ujinga. Nikaenda ngine naona mbwa ujinga. Ulikuwa mbwa wake? Eh, nipeenda mpaka huko. Nafunde kuna kazi. Kazi. Nikafanyishwa interview za wanao huko. Nifanyishwa tu ujinga huko, kumbe hakuna kitu huko. Mimba wake ndo hao ndo wadhamini wangu lakini sije fanya nao kazi. Ndio sponsor wako? Huko kuna kazi, kuna watu wanataka namna hivyo. Wanapiga tu watu wao. Maisha mzee wangu. Wana makazi gani? Wanadanganya wako na makazi hapo, kumbe wanaanga kazi. Na job za hospitality. Okay, kuna wengi ufanyao job lakini kulipo mzee utalipo. Dai salo. Hadi choko. Asoro na kama wasimdamini wako. Chukua kwa eh. Ndio naumia juu. Akiomdamini wako kama unajua nikuniadi na kama mimi hapo utakata ngapo ndio kwa hiyo hiyo. Alikuwa anambia wenye alikuwa anambia nimpatie pesa anibadilishie. Mbaki. Na mimi sina pesa. If you have job, it's a good country. These are debts. Yeah, a good country if you have job because you don't have a job. Right? The job is the problem. If you have job, it's a good country because even their salary is better. Yeah. See, the problem is if you don't have a job. Don't have a job. Yeah, that is the problem. You don't have a job. But you know, for me, what I know is that things might be worse. In Kataya, after this expo. Why are you saying that? Because if this is how things are, yet Qatar is somehow lively to get because of this expo. Okay. What about Africa?
Because even if these interviews and recruitments will still be there because of Expo. Mm. What about that? After Expo? And even now, they don't take. Only interview yes. And they tell you, shall call you. Only interview, they will just tell you, they will call you. No, because they don't want to take you and keep you and be paying you when they have nothing. Some of our friends, they take them already. They give them accommodation and food. But they never pay them. Which one? This one? They are just lying down. Security. I was there this one at Moon. And you see, the you are there? And that is the place you are telling me. Only food accommodation. Food accommodation. No payment. Now some guys are there, their IDs are now on up. This is the big issue now, the IDs. Because every day IDs are spreading. Life is tough. Too much.